wewe ni mtakatifu maana jina lako ni jina takatifu. Na Bwana neno lako ni takatifu. Ni Bwana uketie juu ya mlima mtakatifu. Ni Bwana apendezwe na watakatifu waliopo hapa duniani. Baba, watakatifu wako waliopo hapa duniani wako tayari tena kusikia kutoka kwako Baba. Sema na watakatifu wako Baba. Neno lako Baba ni chakula chao cha kiroho. Neno lako ni uponyaji wao. Neno lako ni msaada wao. Neno lako ni uumbaji wao. Neno lako Baba ni ukarabati wao. Neno lako ni ulinzi wao. Neno lako ni yote katika yote katika maisha yao. Baba, hata taifa letu la Tanzania tunaweka mkononi mwako. Tunamweka rais wetu Baba mkononi mwako. Na viongozi wote wanayemsaidia kazi Baba wa rehema, wape afya njema, wape maisha marefu. Na Baba, wape na akili ya kuongoza Baba wa rehema taifa la Tanzania vizuri. Baba, linda mipaka yetu. Linda mikoa yote. Wilaya zote, tarafa zote na kata zote. Linda vijiji vyote Baba wa rehema. Na Baba, amani yako ijitamalaki Baba wa rehema katika Watanzania wote. Na Baba, gusa Baba viongozi wote wa dini. Baba, hata wale waliokamatwa tunawafungua Baba wa rehema katika vifungo hivyo Bwana. Na Baba, wote warudi katika ile injili ya kweli, maana injili ndio inayeandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Maana tukio kubwa kwenye kalenda yako Baba ni ujio wa Yesu mara ya pili. Akija na ujira wake, akija kunyakua Baba kanisa lake. Na Baba wa rehema, gusa mataifa yote. Gusa taifa la Kenya Baba, wao katika mvutano Baba ya uchaguzi. Baba, wapatanishe. Baba, wape amani. Baba wa rehema, uchague Baba kati ya yule utakayetaka aongoze watu wako. Injili ipate kupenya katika mataifa yote. Na Baba, tunalifunika taifa la Israeli Baba kwa neno lako la kweli, maana neno waliikataa, lakini neno Baba inawataka. Nami nakutukuza maana utanitumia kama chombo chako Baba, maana mimi Baba wa rehema ni Baba wa rehema, mtumwa wa haki. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwepo kwenye kipengele cha maombi, na leo tena inaendelea na kipengele cha maombi. Kama nilivyosema ya kuwa maombi ni mawasiliano, unayewasiliana na Mungu. Chochote tunachosema na Mungu ni maombi. Mara nyingi watu dhani ya kuwa maombi ni kusema maneno mengi. Yawezekano ukasema maneno machache. Tuliona pale Ibrahimu aliomba. Kila sehemu ambayo Ibrahimu alisema na Mungu, bila shaka ilikuwa ni maombi. Kila sehemu Musa alisema na ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36, tukaona maombi ya Elia ilikuwa mafupi na moja kwa moja Mungu akajibu. Lakini umeona, tukatambua ya kuwa bila shaka watu wengi sana wameingiziwa roho ya kuomba vitu vingi, kuchanganyikiwa wakati wa kuomba. Ina maana mtu anakuwa amepagawishwa. Mtu wa Mungu, unapoomba usipagawishwe. Usipagawe kwa sababu, kwa nini uombe alafu useme mambo mengi kwa wakati mmoja? Watu wa Mungu, kama baba yako wa kimwili hapo unapoenda mbele yake uweze kuokoka mbele yake. Kumbuka baba yetu wa mbinguni ni zaidi ya baba wa kimwili. Ndio maana watu wa Mungu, unaweza ukasema maneno mawili lakini ukawa ndio umeomba. Maana maombi ni kusema na Mungu. Nataka utoe mawazo yako kwenye dhana uliyeingiziwa potofu ya kuwa kama ni maombi, muda nakwambia ya kuwa lazima uombe zaidi ya sali moja ama saa mawili. Kama unaongozwa na Roho Mtakatifu na umewiliwa kuomba zaidi ya sali moja, omba. Usifanye kwa sababu wewe unawaza na mtaka. Utakuwa unafanya kwa akili yako. Mara nyingi watu wengi sana huenda kwa akili zao ambayo sio. Lakini ni vizuri sana uongozwe na Roho Mtakatifu, maana anayekaa ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Naye ndio huomba ndani yako. Ndio maana mwana mimi ninaposimama hapa, sijapanga kwa nitaomba. Lakini pindi nisimama hapo nyuma ya madhabahu hapa, moja kwa moja ninapoomba ataongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana
Naongoza kuombea taifa, mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote, vijiji vyote. Mimi katika maombi nilikwambia katika maombi yako weka na maombezi. Nilisema maombi yanahusu wewe na vyote vinavyokuhusu. Lakini maombezi yanahusu wengine. Umeona sasa? Lakini sasa swala la kuombea wengine imekuwa ni ndoto katika watu wanaomjua Mungu. Na nimefuatilia sana Yesu. Katika maombi ya Yesu hakuishia kuomba kwa ajili yake tu, bali alifanya na maombezi. Kwa maana mwana nilipoanza kuomba hapa, nimeomba lakini nikafanya na maombezi. Ina maana nimechanganya pamoja kuonyesha ya kuwa ninapenda na wale wanaonizunguka, na sio tu kwa ajili ya taifa letu. Naomba kwa ajili ya majirani zetu, nimeomba pia kwa ajili ya taifa la Israeli, nimeomba kwa ajili ya mataifa yote. Nini? Mungu utazama mtu mmoja anaye simama na neno lake ili apate kulitimiza. Bila shaka kumbe kinachokosekana duniani katika maombi ya watakatifu wa Bwana ni nani anayesimama na neno la Mungu. Sema mimi nitasimama na neno la Mungu. Mimi nitasimama na neno la Mungu. Kwa kusimamia neno la Mungu. Kusimamia neno la Mungu. Na kuomba na neno. Na kuomba na neno. Bwana, lazima wawepo watu. Kuna kitu kinachoitwa uamsho. Uamsho, watu wa Mungu. Uamsho uliotokea kule Ajusa katika karne ile, karne ya 19. Bila shaka katika uamsho ule ndio mpaka sasa hivi watu wengi tunatembelea wapende apostle karibu wote. Lakini natakiwa uamsho mwingine iinuke tena. Maana ule uamsho ulishajiwa maji. Na bila shaka ikawa haina tena nguvu. Na kwa kweli watu wa Mungu, tunaishi kwenye nyakati za hatari na nyakati za mwisho. Lazima kila mtu arudi kwenye Biblia. Ndio maana lengo langu ni nifanye watu wapate kuinuka juu tena. Na wainuke wakiwa katika msingi hivi, sio ile msingi wa Ajusa, mtaa wa Ajusa kule Marekani, bali katika msingi wa karne ya kwanza ambayo Yesu alipoondoka wanafunzi wake bado walikuwepo. Sasa watu wa Mungu, katika maombi yetu unahitaji kufanya nini? Unahitaji kitu kinachoitwa maandalizi. Preparation matters a lot. Before going for a journey or when you are planning to go and meet somebody, maybe a dignitary, definitely you will prepare yourself. The way you put on, the way you look like, what you are supposed to go and speak to that person, that important person, matters a lot. But it is the same with our prayers. When you want to pray, prayers takes you to the Lord. You go before the Lord. And how do you go before the Lord? Nimesema ya kuwa maombi ni sawasawa na mtu anayejiandaa, anataka kwenda kukutana na moja kati ya wale waheshimiwa. Bila shaka kama unajua maombi, yani kinachokupeleka kukutana na huyu mheshimiwa, bila shaka utajiandaa na hata maneno unayotaka kwenda kusema naye, hata na maswali. Lakini bila shaka maombi sasa hivi imekuwa ni vurugu mechi. Ni nani anayetulia pale anapotaka kwenda mbele za Mungu? Nani anayejinyenyekesha mbele za Bwana? Ni nani anayejitazama kwanza na kujiangalia? Maana kama unataka kuja kanisani unajiangalia. Unapotaka kwenda kukutana na rais unajiangalia, unajiandaa. Je, unapotaka kwenda mbele za Mungu? Nione mtu anayesema mchungaji mimi anakuwa na maandalizi kabla sijaenda mbele za Mungu. Wewe yeye anakuwa na maandalizi. Nione mwingine anasema kwa huwa anakuwa na maandalizi ninapotaka kwenda mbele za Mungu, ninapotaka kuomba. Hii haipo kwa sababu kufundishwa. Lakini leo nakufundisha hivi. Kabla hujakwenda mbele za Bwana, jiangalie. Ndio maana imeandikwa maandalizi ambayo ni wanani? Ya nani? Ya Mungu. Mwanadamu. Jawabu ya ulimi kutoka kinywani mwa Bwana. Pamoja na unaandaa moyo wako, lakini jawabu ya ulimi
ina maana ulimi huongea. So ina maana jawabu ya ulimi ya maongezi yako bila shaka inatoka kwa Mungu. Bila shaka kuanzia leo. Mungu utazama nini? Moyo. Ndiyo maana imeandikwa linda sana moyo wako. Sema linda sana moyo. Linda sana moyo. Kuliko vyote. Kuliko vyote. Ulindavyo. Ulindavyo. Maana hapo. Maana hapo. Ndipo panapokaa. Ndipo panapokaa. Chemichemi cha uzima. Chemichemi ya uzima. Ewe moyo wangu. Ewe moyo wangu. Ninasema na wewe. Ninasema na wewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moyo wangu. Moyo wangu. Utulie katika Bwana. Utulie katika Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unitii mimi. Unitii mimi. Maana mimi ni roho. Maana mimi ni roho. Jinsi ninavyomtii Kristo. Jinsi ninavyomtii Kristo. Nawe unitii. Nawe unitii. Je, moyo wako uwe nakutii? Question mark kubwa naweka. Moyo wako je uwe nakutii? Ama moyo wako uwe na kuamulia cha kufanya? Linda sana moyo wako. Lakini maandalizi ya moyo. Kwa nini tulinde moyo? Kwa sababu watu wa Mungu, neno la Mungu huwa ikae kichwani. Neno la Mungu huwa inakaa moyoni. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu akasemaje? Akasema kimuingiacho mtu hakiwezi kumnajisi. Amekula ugali wa maraki. Amekula ugali wa nyama. Bila shaka inaingia tumboni kisha itatoka na kwenda uani. Lakini akasema kimtokacho mtu ndicho kimjazacho mtu. Lakini akasema moyoni kutoka mawazo mabaya, kutokusamehe, yani vitu kama kusengenya kutoka moyoni. Lakini mimi ni kuhakikishia hivi, kama utajaza neno la Mungu katika moyo wako, bila shaka kimjazacho moyo wako kitatoka, ambao ni neno. Lakini sasa imeandikwa neno langu, sema imeandikwa neno langu. Imeandikwa neno langu. Likae ndani yenu kwa wingi. Likae ndani yenu kwa wingi. Je, neno la Mungu linakaa ndani yako kwa wingi? Kumbe neno la Mungu linatakiwa likae ndani yako kwa wingi, ndipo sasa kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. Ina maana uongo kama imekujaa itatoka uongo. Masengenyo kama imekujaa yatakutoka masengenyo. Kutokusamehe kama imejaa itatoka kutokusamehe. Lakini kinachotakiwa, neno la Bwana na likae ndani yako. Ndani ni wako. Neno la Mungu ni chemichemi cha uzima. Ndiyo maana neno linakaa kwenye moyo wako. Na wacha nikuambie kitu kimoja. Unavyoumiaga ni wapi naye umiaga? Tena ameniumiza moyo kweli. Tena ameniumiza. Umeniumiza moyo. Na nakumbuka aliyekuwa anasemaga hapa, umeniumiza moyo. Umeniumiza moyo. Kwa nini nimekuumiza, nimekukasirisha alafu moyo ndio yanakuumiza na umia? Kwa nini nikukasirisha alafu ukasirika alafu moyo ndio yaumie? Ndio maana watu wa Mungu, linda sana moyo wako, lakini neno la Mungu lijae ndani. Navojaa ndani, inajaa kwenye moyo wako. Sasa maandalizi ya moyo ni nini? Kabla hujaenda kuomba, uangalie kwanza kwa, ninataka kwenda kuomba juu ya msamaha. Uangalie kwenye moyo wako, je, maandiko ya msamaha yapo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unavolinda moyo wako, unailindaje? Unailinda na mabaya yanayoweza kuzuia neno la Mungu lisikae ndani yako. Tumeona kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. Lakini tumeona kuwa neno langu likae ndani yenu. Neno linakaa wapi? Linakaa moyoni. Ndiyo maana watu wa Mungu nasema hivi, lazima kabla ujaomba, maandalizi yanahitajika. Unaomba wapi? Where do you pray? Maombi, kuna maombi unayoweza kuomba mbele za watu. Kuna maombi uweze kuomba mbele za watu. Kuna maombi unayotakiwa uende sehemu ya siri. Lakini watu wa Mungu nasema hivi, kuna wakati mwingine unahitaji kuomba. Maombi mengine unahitaji kuomba. Unahitaji kutafakari. Kuna wakati unahitaji kutafakari. Kuna wakati unatakiwa kae chini. Yaani
Yani wewe umeshamaliza kila kitu, umeshakula kulala, ukakaa tu chini pale. Hata kama ni kitandani. Ukatafakari jinsi Mungu amekulinda tangu asubuhi, amekupeleka mjini kazini kwako, amekurudisha salama. Umekula, umeshiba, na familia yako pia wameletwa, wamerudishwa salama. Na kweli mko tayari kuingia kulala. Ukanyamaza tu ukanyamaza tu na kutafakari Mungu. Na kutazama ukuu wa Mungu. Na ukaishia kumshukuru Bwana. Nasema hivi watu wa Mungu. Lazima uwe na maandalizi. Ujue ni wakati wa kuomba na kuomba namna gani. Kuomba, kuna kuomba moyoni, kuna kuomba kwa kuugua, ambayo ni kwa kunena kwa lugha, kuna kuomba kwa kutoa sauti. Kuna kuomba kwa kuimba. Unaimba tu. Je, na nakubaliana mimi kwa kuimba ni kuomba? Ni lini umeimba tu ukalala? Ni lini tu ukaimba tu? Hosana, haleluya. Hosana, haleluya. Hosana, haleluya. Hosana, haleluya. Hosana, haleluya. Yaani wewe ukaimbia Mungu tu, ukacheza chumbani kwako alafu kalala, nione. Tupigie Bwana makofi kwa ajili ya yule pale. Kuna wakati unahitaji kumsifu Bwana tu alafu kalala. Chungaji, mimi sijafundishwa hivyo, nimefundishwa ni ombe. Ukiomba unatulisha na misuli. Nasema watu wa Mungu, kuanzia leo uongozwe na Roho Mtakatifu. Lakini kwanza wewe ndio unayefanya maandalizi. Maana maandalizi ya moyo ni ya kwako wewe. Majibu ya yanayotoka kwenye ulimi wako ama yanayotoka ndani yako, hiyo ni kwa ajili ya Bwana. Lakini sasa watu wa Mungu, usibebe makorokoro mengi kupeleka kwa Bwana. Unaweza ukasimama na Mungu katika jambo moja tu katika maisha yako. Hata mwezi mzima. Unaweza kata umefunga, hata kama ni kufunga umefunga tu kwa ajili ya toba peke yako. Unaomba msamaha tu kwa ajili yako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya mkoa wako, kwa ajili ya wilaya yako, kwa ajili ya kata yako, tarafa, kwa ajili ya vijiji vyote. Unaomba msamaha kwa ajili ya mataifa yote. Msamaha tu hata kama unafunga siku 40. Mchungaji, sasa nikiomba hivyo, maombi ya kuamka na maombi ya kwenda kulala. Aliyekudanganya alikudanganya hivyo. Sio kila wakati muombe maombi sio inaenda kulala. Unaweza ukataka kwenda kulala. Lakini ukaomba, ukashukuru Mungu kwa ajili ya siku inayofuata. Unaweza ukasimama mbele za Bwana ukiomba kwa ajili ya mtu tu. Lakini unaomba maombi yako ya usiku. Maombi ya usiku, lakini ukaamua tu uombe kwa ajili ya mchungaji George ama kanisa la agizo kuu. Ama uombe kwa ajili ya mwili wa Kristo katika taifa letu la Tanzania.